Leo unakuwa ni mkutano wetu wa kwanza ambao tumekutana kujadili masuala mbalimbali yanayohusu biashara katika wilaya yetu ya Kinondoni. Baraza la Biashara la wilaya ni chombo ambacho kimeundwa na serikali kwa mujibu wa waraka wa Rais namba 1 wa mwaka 2001. Katika ngazi ya wilaya, mimi ndio nakuwa mwenyekiti wake. Ngazi ya mkoa, ni mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti, na ngazi ya taifa ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo chombo hiki sasa ni fursa ya kuwakutanisha pamoja kuzungumzia mwenendo wa biashara katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo ndani ya baraza hili yako mambo mengi. Yako masuala yanayohusu mazingira ya biashara. Yako masuala yanayohusu uanzishwaji wa biashara. Yako masuala yanayohusu uendelezwaji wa biashara. Yako mambo yanayohusu ulipaji wa mapato ya serikali, kodi. Tunao watu wa TRA wako hapa. Tunaye manager wa TRA Kinondoni. Lakini tunaye afisa biashara na timu yake kutoka manispaa wako hapa. Kwa sababu tunayo mifumo inayoratibiwa na TRA. Lakini tuna mifumo ambayo inaratibiwa na manispaa. Lakini yote hii kwa ujumla wake ni serikali. Kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli inawapenda sana wafanyabiashara. Inawapenda sana wawekezaji. Na sisi wasaidizi wake Mheshimiwa Rais tupo kwa ajili ya kusaidia watu wakuze biashara zao, watu wakuze uwekezaji wao, lakini pia watu waweze kulipa mapato ya serikali. Na kama nilivyosema, yako mapato yanayokusanywa na TRA. Lakini yako mapato yanayokusanywa na manispaa. Kodi ni wajibu. Ni wajibu. Na Mwalimu aliwahi kusema, serikali isiyokusanya kodi haiwezi kuwaletea maendeleo wananchi wake. Kwa lazima serikali kusanye kodi. Na mamlaka isiyohimiza watu wakusanye kodi, Mwalimu anasema serikali isiyokusanya kodi ni serikali corrupt. Na kama nilivyosema, yako mapato yanayokusanywa na TRA. Lakini yako mapato yanayokusanywa na manispaa. Kodi ni wajibu. Ni wajibu. Na Mwalimu aliwahi kusema, serikali isiyokusanya kodi haiwezi kuwaletea maendeleo wananchi wake. Kwa hiyo lazima serikali ikusanye kodi. Na mamlaka isiyohimiza watu wakusanye kodi, Mwalimu anasema serikali isiyokusanya kodi ni serikali corrupt. Wako watu ambao walikuwa wanajulikana kwamba hawagusiki. Nisingependa kwenye wilaya yangu kusikia kuna mfanyabiashara anajulikana hagusiki. Iwe ni kwa sababu ya jina lake, iwe ni kwa sababu anajuana na mtu serikalini. Na nilishamwambia manager siku ile nimekuja kwako kufanya ziara. If you think kuna mtu ambaye mnadhani mnahitaji nguvu yetu, tuambieni. Napitia taarifa za TRA za kila mwezi. Naona 40 bilioni mmejiwekea malengo, wakati mwingine mnakwenda 85%, 90%. Lakini kwa mwezi uliopita Aprili mlikuwa na makadirio ya bilioni 45.6.
na amekusanya bilioni 40. Lakini kumekuwa hapo na baadhi ya watendaji wa mamlaka hizi wanaokwenda kukusanya kodi kwa kutumia kauli zisizofaa. Wako wanaosema tumeijia kodi kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema tuwalazimishe mlipe kodi. Sasa huhitaji kutumia jina la rais. Huo ni wajibu wako. Fanyeni utaratibu wa hawa machinga wote, mwatengenezee vitambulisho. Yale maagizo aliyoyatoa Mheshimiwa Rais nataka yaanze kutekelezwa Kinondoni.